Ah jamaa vipi? Time bro. Mema. Nasajili line. Sajili line. Eh. Sasa mwanangu mimi sina nini tunafanyaje mwanangu? Ah mwanangu hakuna mtu mwenye anaenda kusaidia kusajili. Mwanangu mimi hapa nilio mwanangu nienda bomani kaniambia mwanangu mimi mkimbizi mwanangu. Sio unanisajiaje mwanangu? Yes mnatekewa hii mwanangu. Hizo hatuna. Mwanangu fanya basi mama mchakato mwanangu. Eh just it. Sababu ya kucheka mwanangu nini? Sisi kapita hapa wakati niambiaje? Eti nauza itikia wewe mwanangu, mbona itikia idogo nini? Mimi naona ile itikia ni msozi mwanangu. Sasa akakwambia naye unatikia wewe. Hizo hatuna. Wewe kama unanida na kusajilia hapa. Mwanangu saidia basi mwanangu, ipata ifamba mwanangu au sio? Famba hatuna. Wewe kama huna nida, mimi nakusajilia. Alafu boys hizi hapa zina pini, hizi hapa zina pini. Haki ya Mungu. Azina pini mwanangu? Buku nakusajilia. Shinga buku. Mwanangu mwanangu. Buku nakusajilia. Mwanangu sina hela mwanangu, afanyaje mwanangu? Sasa unaniambia una hela boys, unanikalisha muda wote unaniambia una hela. Mwanangu ajua sikizi mwanangu yani haiko. Acha kunigusa bana, unaniambia una hela. Sina hela mwanangu. Sasa tunafanya. Hapa imetoka Bariadi mwanangu, sijapata hata 100 mwanangu, unaona mwanangu? Wewe msukuma. Msukuma. Asa msukuma mimi msukule mwanangu. Wewe msukule. Mwanangu sio msukula mimi msukuma. Kwa mwanangu unasemaje? Mwanangu sina hela. Saidie basi. Hivyo hivyo mwanangu. Kama kuna mtu mwenye nida leta nikusaidie. Kama haipo fresh. Ah ninayo, ninayo. Unayo? Leta hiyo nida sasa nikusajilie. Andika hapo. Nitajie. Okay, 1000. Mhm. Action. Mhm. Andika hapo. Okay, 1930. Wewe hiyo nida ni ya kwangu. Ya kwangu bro. Hiyo nida mbona ni ya mzee? Ni ya kwangu hiyo. Wewe nenda tu hapo mwanangu. Au nikutajie hapo. Tajie. Hiyo ni nani ya kwako bro? Ya kwangu kweli hiyo. Mbona mlingani? Ah unajua nini? Yeye ni babu yangu alisajili. Sasa mambo gani bro? Mambo gani hayo? Mambo gani? Haiwezekani. Haiwezekanaje? Kama vipi bro? Eh. Ah basi safari nyewe. Mwanangu utafutaje hela mwanangu? Imesha hiyo. Sasa madogo asikuze.